ni aje deno. Eh, poa sana. Unasomea yote ya mande ama? Ah, mimi sisomei teo, tunasomeaje teo. Maana usikia hata sasa hivi mimi niko PS mbaya. Mimi natiza PS mbaya sana. Na nikishatoka PS mbili kulala. Hata KCSE mimi sitasomea. Mimi sisomei teo, sisomei teo. Mimi somei teo. Wewe sitakuongelesha baadaye. Sawa. Lakini jua mimi sisomei mdiani. Poa. Bana, hii shati siko fiti. Ah, hii shati iko fine, hii shati iko fine. Abujaribu tuone. Iko fiti. Ah, hii shati. Ebu. Walai, hii shati ni watu wazee. Akijua vile anakaa guka, walai. Mimi na niko fine bana. Ah, iko poa. Hii shati. Ah, iko saa. Hii unaweza bali, iko fine. Yani mama kubai shati old school za 1970-1980. Amorio. Ah, rada bro. Aniaje. Eh, excuse me, nangara. Eh, Bana wewe unafikiria yani ngapi hivi? Hii ndula? Si ni zile za 150 kwa orodha. Sawa tu. Lakini nakubali, naona tu imekubali. Bana, kupiga luko ndio mzuri. Ni mzuri, eh? Lazima tuchafue. Bana nipima na hii kiatu ni ya orodha ati 15. Kiatu gani za toka 15? Venye imechapa. Ai! Kwani anafikiria sioni, anaona mimi ni fala. Ila labda hata ameanua. Aye, good boss, long time man said. Ah, rada. Eh, safi sana. Rada yo. Eh, hii maisha hii. Eh, si unanuka mdomo buda. Hii maisha inatuleleza sana. Kwa nini? Ai, huyu Ruto bana anatuongezea. Huyu ni anaishika na nikaribishia mdomo wake yenye inanuka. Bana. Bro, si ongelea tu kiwa hapo. Nakusikia. Yaani kila wakati tu kupandisha tu unga, unaona? Eh, bana jo. Oh. Eh. Sasa so si kila tutafanya, tutaomba tu Mungu manzia tu atusaidie. Bana jo. Shukrani buda. Siongea tu hapo nakusikia. Ah, hakuna ngumu. Aya. Bana. Hapo kati.